Unajua unafanya nini? Unapanguza? Ah. Tunaenda unaenda kuosha. Angalia yeye kwa macho. Unapanguza kwako unaweka karibu na maji. Mweke. Msikari hapo kama mjuani. Eh, ana blush haya. Ini bad. Angalia. Kwa vizuri kwa. Kula yote. Enda chukua karibu enda. Ikitu mwaleanza kitambo. At least wacha tukule mwili. Haya. Ini birthday sio ani. Yuma. Haya. Aha. Mweke ni kubwa. Ndio. Sasa ndio. Haya. Bona mpigi makofi. Tumepiga. Efi. Sasa kutoa. Efi imeisha. Efi. Unakaa mpoa? Songa karibu. Songa karibu. Onyesha mwenzako. Onyesha tu. Acha kasirika beti, acha kaika mjuani. Kasiruza. Haya. Onyesha mwenzako. Haya. Sio kukwenga ni kuanja wana. Godfathers na godmothers. Busy. The field is open. Now, to the... Speech. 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 Wewe, come on, square. MC. Kwa sawa. Nani? Say something. Songa hapa. Haya. Lakini. Haya, silence. Lakini hata ingekuwa nyinyi mungengoja. say something. Say something. Yeah. Say something. Hey. Can you just speak in English? Najua kizungu. Okay, sawa. Acha kupanguza. Okay, attention. Yes. Attention kwa Juma. Okay, watu sonda. Mira Morelli, kora wewe. Mira Morelli, kora nyawe. Ne, nyamazeni ngane. Polo. Nyamaza. Sat up. Say something. Good evening, everyone. Good evening. Thank you for this wonderful surprise and for making me very handsome. Thank you. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Whoever thought about this, whoever contributed to it, umbarikiwe sana. And to our Ebo MC, thank you. Don't forget to mention that. Welcome. You didn't say God bless me. Jacob. Nakushukuru and to Betty, happy birthday once again. Now all the ladies, who I heard saying CG, SDM men or romantic, what? Look, yes. Happy birthday. Once again. Yes, Yarudin. Ah, yes. Total rewind. Okay. Good evening, everyone. I want to thank everyone who have contributed to this. This is a big surprise. To me, this far, ni God. Ni God. RCG, Sinakitia Kusema. Thank you, I'm grateful. Happy birthday.
Shuba. Tokiago Nyawadi. Tokiago Nyawadi, but where would you come out? Oh, yeah. Ah. How can preach a mad so I think my tire. Oh. Go and wash your face. Let's go wash. My thank you. My thank you, Jacob. And then I'm going to go. You know how to bitch lag me. Oh, I'm going to wash it. Yeah.